Tumeshukuru sana kwa huko mzuri ambaye anasema anapenda mwokozi wangu hadi mwisho wa dunia. Kwa hiyo muda tunakaribisha area pastor na karibishe mlenaji wa leo. Karibu pastor. Bwana asante sana. Amen. Wafuati. Amen. Kwa wageni wote ambao wamefika katika kata hii ya Kipkok, Sudi Pastor, nataka nisema asante kwa kuwa Mungu amewaongoza, amewafikisha. Feel free, feel at home. Bwana asante sana. Amen. So najua nitamwita mlenaji na kabla ya kumwita kwa wageni wa Sudi Pastor. Kuna msiki wetu walikuwa mgonjwa, mtoto pia akawa mgonjwa, na community walisema watamchangia alambe siku ya leo tarehe 20. So baada ya mkutano tungetoa shilingi 50 shilingi 20 ili tuweze kumsaidia huyu mshiriki wa kule Sudi kwa shida ambayo alikuwa anapitia. Pili, tarehe 27 tutakuwa Kipsoi, na Kipsoi ni kwenda kulipa deni ambayo tunadaiwa shilingi 16,000 ya milango ya kanisa. So ni heri tuende siku hiyo, tuende tutimize ahadi hiyo, ndipo kanisa liweze kuwa na vitu vyake binafsi. Kwa hiyo itakuwa na mengi. Asanteni sana kwa kuwa mmekuja ili tupate kushiriki pamoja nanyi katika kila jambo na katika injili ya leo. Wageni wengine ambao wako hapo nyuma, nasema karibuni. Nimekuwa na mama kutoka kanisa la Israel kule Kipsoi. Karibu sana mama, tukiwe pamoja. Pia ni wana wageni wengine kutoka sehemu mbalimbali, vijana wetu waliotoka shule, karibuni na tuweze kuendeleza imani yetu ya kanisa isidi kufika hapo. Nitawapa salamu ya mgeni ambaye nilikuwa naye jana. Yeye alikuwa bishop wetu zamani ndani ya Tanzania, aliweza kufika. So tulikuwa naye mpaka akasema nitarudi kufanya ibada pamoja nanyi, na akasema usalimie kanisa kwa ujumla. Utapokea. Asante sana kwa kuwa umepokea. Kwa hiyo tutamwita mwenaji aje atueleze siku ya leo. Tumeamua kuitwa Kristo kiwango kamili. Yesu asema kuabudu Mungu wetu. Asante kwa wote ambao wamefika katika kanisa la Kipkok ya leo kwa ajili ya kutoa shuhuda ya Kristo. Asante ya Yesu Mungu kwa utumishi wako. Mwenaji huyu ambaye anasimama mbele yako, naomba upate kutoa kwako mfano mafuta ya roho ili atakapoonea Mungu wetu kanisa lipate kuendelea kwa ajili ya neno ambalo litatoka kutoka mwako kupitia kwako. Utuongoze na mwisho tukushukuru kwa kuwa utakuwa umetenda yaliyo mazuri na makuu kwa watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Basi kabla sijaendelea, nataka nichukue nafasi hii niwasalimu katika jina la Yesu mtakatifu. Mtakatifu tena. Mtakatifu. Omone. Amen. Basi na ya pili namshukuru Mungu sana kwa kuwa amenilinda, ametuongoza. Nataka kumshukuru Mungu sana pia kwa sababu ametupa kibali ya usafiri mpaka tumefika mahali hapa. Na saidi ya hiyo tunawafuta mkiwa salama. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Na kusema asante sana kwa mtumishi wa Mungu ambaye mtungaji wa siku hii kwa mapokezi ambayo amepokea. Na kusema Mungu asifiwe kutubariki na kutufanyia mpaka sasa. Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo ni sabato maalum. Sabato mtano sabato nyingine ambayo tumepitia. Nataka kushukuru Mungu pia kwa mpangilio hii ya ofisi ambayo tumepangia. Siku ya leo kukutana mahali hapa ni kwa sababu ya neno ya baraka kutoka kwa mzazi wetu. Bwana asifiwe. Amen. Sisi wana PMCA tuko na baraka tele. Tumebarikiwa sana hasa siku ya leo. Hasa wote ambao wako hapa siku ya sasa tumebarikiwa zaidi, maana tuko na wazazi wetu hapa ambao watatutembea mate, ambao watatuelekeza, ambao watatubariki ili tunapoenda katika safari hii ya imani. Mungu atasifu kutuongoza na atasifu kutubariki. Bwana asifiwe. Sasa jisikie huru kabisa siku ya leo. Jisikie kwamba umefurahi siku ya leo. Hii ni siku ya maana sana. Siku ambayo sio rahisi kupatikana. Watu wengi wanatarajia kupata siku kama hii, lakini hawapati.
nikasema licha ya hiyo yote tutafika mahali hapa bwana na Mungu. Kwa neema ya nani? Mungu. Sio kwa nguvu zetu. Basi siku ya leo nataka kuongea kuhusu neno la baraka. Neno la baraka ni jambo la kusali. Nataka kusoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6. 5 mstari wa 6. Wote ambao wako na tamaa, wako na shauku, wanataka kubarikiwa ni watu wazuri ambao sawa sawa na sisi ambao tumeketi siku ya leo. Nani hapa? Tusome kwa haraka kwa sababu tutachukua kwa ufupi. Siku ya leo ni siku ya uzazi. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Heri wenye njaa na kiu ya haki. Akuwezi kuona maana hao watasimishwa. Maana hao watafanya nini? Watasibishwa. Ukisoma kwa angalia nasema kwamba watabarikiwa. Maana sio kusibishwa inamaanisha unabarikiwa. Unaoishi maisha ya kukumbukiwa inamaanisha kwamba unaishi maisha ya laana. Lakini unaoishi maisha ya kutosheka, maisha ya kubarikiwa ni maisha mazuri. Sasa inasema kwamba tutasoma kitabu cha Zaburi. Zaburi 34 mstari wa 11. 34 mstari wa 11. Tukue na hiyo hamu. Kukuja mahali hapa ili tusikie neno la Mwenyezi Mungu. Njooni enyi wangu. Njooni enyi wangu. Unisikilize. Munisikilize. Nami nitawafundisha kumcha Bwana. Nami nitawafundisha kufanya nini? Kumcha Bwana. Maana asibio amesema kujeni nini? Mtu atakayesoma kuandikalia moja hapo. Asawa watu wote ni wasomi. Hapo watu wote wanasikia. Amesema enyi wana wangu mche. Niwaeleze jinsi ya kumcha Bwana. Ninawaeleza, ninasema kwamba kujeni. Hii ni wito ya siku ya leo. Ya kwamba wametuita tukuje mahali hapa. Ili tufundishwe jinsi ya kumcha Bwana. Ili tufundishwe jinsi ya kusikia neno la nani? La Mungu. Tunaposikia neno la Mungu, tunabarikiwa. Endelea. Tunapokuwa miguuni mwao inamaanisha kwamba tutapata urithi ya kuishi maisha marefu. Bwana
12 mstari wa 7. 12 mstari wa 7. Amawa leo mwitai apo kwa tiwale. Wale wa mwitai ya kumbinieni kwa sababu tusome ya Kiswahili tu ipeleshe. Nataka tukue kwa ufupi. 12 mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema hivi. 7. Yes. Ni kwa ajili ya kurudiwa. Yes, ndio. Wasaidii. Kwa ajili ya kurudiwa mwafanya nini? Mwasamii. Ehe. Mungu awatendee kama wana. Mungu awatendee kama nani? Wana. Kama baba. Ehe. Maana ni mwana yupi asiye rudiwa na babaye? Ni mwana yupi asiye rudiwa na babaye? Ehe. Ndio. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa. Yes. Ambapo ni fungu la wote. Ehe. Ndipo mmekuwa wana wa haramu. Wana wa haramu. Bwana asifiwe. Inasema kwamba ikiwa tutakosa wazazi ambao watatuelekeza, tutakuwa wana wa haramu. Kwa lugha ya Kigalini inasema kwamba wale watu wote ni kwani sekiti kono ubo sababu. Inamaanisha kwamba hauna uhalisi. Hauna msingi. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hana msingi inabambataba katika maisha yake, maisha yake. Mtu ambaye hana maelekezo inamaanisha itabambaza babaza, itajaribu kutafuta msaada mahali pengine. Lakini siku ya leo tumekuja mahali hapa. Na imesema kwa sababu ya neno ya kurudiwa, kwa neno ya kuonywa, kwa neno ya kuonyeshwa, lazima tuyakurudie kama watoto. Lazima tukae chini ya wazazi wetu ili tupokee baraka. Inasema kwamba tukikosa kupata kurudiwa, tukikosa kupata hiyo neno yani kuelekezwa, kwa hiyo mtoto mmoja kwa watu wale kama wazazi wetu, yani hatuna na msingi. Mwakitinye kwenye vitu ununi, mwakitinye nika na te wana sikiwe. Sasa sisi wa usawa, sisi usawa ambao tulizaliwa kwa neno la Mwenyezi Mungu kupitia kwa wazazi wetu, inamaanisha lazima tukue na msingi na tujisikie kwamba wenye walituelekeza ni wenye walianzisha hii kazi ya Mwenyezi Mungu, ambayo Mwenyezi Mungu alianzisha hii kazi kupitia kwa moyo wao, kupitia kwa mkono wao, kupitia kwa kazi yao, ndio ikatupitia siku ya leo. Na wamerudi tena mara ya pili kutupa neno la baraka. Sasa inasema ikiwa tutakosa kusikia neno la baraka, ikiwa tutakosa kusikia maelekezo, inamaanisha hatuna uhalisi wa maisha. Inamaanisha sisi ni wana wa haramu. Tutakuwa haramu, na? Eh? Sisi ni wana wa haramu. Ama sisi ni wana wa haki. Sasa ikiwa sisi ni wana wa haki, inamaanisha kwamba tuko na nguvu ya kukanyaga chini. Tuko na nguvu ya kusimama. Tuko na nguvu, na nguvu ya kuelekeza mambo. Tuko na nguvu ya kuona maono ambayo yanakuja sidazo. Maana tumetoa hapa ni kwa kwetu. Eh? Kama uliajiriwa kwa mamlaka mwingine, utaweza tena kupa kama. Hmm? Utii ile hapo tibaka hii. Yale tena. Ndio ni bali ndio. Bwana asifiwe. Sasa inamaanisha kwamba tunapokuwa mahali hapa ni jukumu letu pia tuone ya kwamba tunafanya kazi nzuri ya neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Endelea kusoma. Eh? Aba unafunga. Utakulona je? Eh? Mstari wa 9. Mstari wa 9. Na pamoja na hao. Soma hata 11. Eh? Kila adabu wakati wake. Kila adabu wakati wake. Haionekani kuwa kitu cha furaha. Haionekani kuwa kitu cha furaha. Bali cha huzuni. Bali cha huzuni. Eh? Lakini baadaye. Lakini baadaye. Waletea wao waliozoeshwa nayo matunda ya haki. Itawaletea wao waliozoeshwa matunda ya haki. Yenye imani. Yenye imani. Bwana asifiwe. Sisi tumekuja mahali hapa, imetueleza ya kwamba tumezoeshwa neno la baraka. Tumezoeshwa maisha mazuri. Tumezoeshwa kumcha Mungu. Tumezoeshwa kuabudu Mungu. Inamaanisha kwamba baada ya haya matunda mazuri itaanza kukutika moyoni mwetu. Matunda mazuri itaanza kuonekana mkononi mwetu. Baada ya sisi kupata baraka, baada ya sisi kupata mwelekeo,
tumebarikiwa na utele mwingi. Maana baada ya sisi ya kutoka tunajua kwamba sisi ni wana wa urithi. Sisi ni watu waliobarikiwa. Tusome kitabu cha Samson 29 verses. 29 verses. 11. Saburi 29. Saburi 29 mstari wa 11. Saburi. Amani. Hizo ni foundation